your energy, your creativity, the business that you do, what you have done to this great city. That is why today itania kazi mpaka ionekane kweli ni sura. Mimi nitarudi kufanya hiyo kazi. Tumeweka shilingi bilioni 3.5 ya hapa ndio city of champions. Watu kutoka Baringo, watu kutoka tabia ya kwenda mashambani saa 10 muwache. Mulishawacha? Wenyeji si ni nyinyi? Muko ama city? Mutachunga city ya Eldoret? Sasa tunajenga kule Eldoret University ikielekea iten. The assembly hapa na county government ya sawa sawa. Ile kitu moja mimi nawaomba jo. Isiletewe vita. Mali is static, peaceful and stable manner. Together, because we are a democratic nation and we sought out the interest of Kenya is greater. Together, as a people of Kenya, we want to journey. Mali tuungane ama munataka tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuunganishe Kenya? Tupange maendeleo pamoja? Sisi tunatakia nyinyi kila la heri na tunasema pongezi, pongezi kwa hii sekta ya Eldoret. Lakini nitajua vile nitapanga. Na hii baridi muziki itamaliza na gani? Asante sana. Sindio? Si huyu mjamani mpange na city pia. Apunge mkono. Mangu wa mambo ya citizen service. Niko hapa na senator wetu. Senator Mandago, asimame hapa.